Yes, na ndi mwitha kisi na mwusiasi wa team kimidi ya safsi mwitha nyanu mwende ni tukitha tuina nisa na maids match adhicha umwende. Na ndo kwa na ndo wa trauma sisi ya nukwa na ndi mwe very clean, very smart. Na ndi tukitha tuita ambani ya emwe emwe ni kenda tukitha tuwa pikena kunena niya na amwe kati wa maids match adhicha umwende. Matuto biendi makuiwa na ndo mevanga nisi uwa wacha adhicha umwende. Na ndi vani na mwitha na wapano na nukitha kitu wapima sito make tuto biendi makuiwa wacha adhicha umwende. Na ende nitukwethia twende ya na kunena nya anzia masito maku kwa masito ni Agnes wa Paul tukie chari niki tu humanity nesa kila mundu is smart kwitha ready chari ni nikwati ni kwitha giki alu naona muthenya no muthino tanu mwingi ndie sencho kitono kwitha kino tanu kiu me kwitha is so happy kitambe kwitha ni happy nundu unis no kuthio kwata mume na keta itas nuko tio kwata kiveti uto no mata biata nundo yini magoka mandi ya mesha more a fresh a new family uto no mata biata message mi uto no manenga no na kumae ni karenge mede na ngwata nio mede na muwo yani unity kwa family yo. Yes, na ndi mwithi kesi ya osuni umweka tuwa mates na watu musinu kone very smart, very clean. Na ndi tukatu na ni umano ni kendesu kithi na kino atofia mwithi nyanu mwundi eva angi tata mwithi nyanu mwundi chati ni cha umwundi. Na watu musisi ya the height is at least akoju yangu lakini hakuna shida utaweza kuongea na ya tueleze venya mejipanga na ndi maundu mekuthi ya mesa wa sawa. Aya karibu, ansa na majina yako, we ni nani, kutoka wapi, we umesimamia nini siku ya leo, and then tuendele. Kwa majina yangu ni Joseph Kavitu Mwania. Mimi ni mshirika wa AC Ikutha. Pia nimetoka hii place Ikutha village niro Kasula. Today I'm a groom in the wedding. I'm so happy. We have come together with my fellow brother and mashirika wenzangu na tuko na furaha mingi sana kwa hii harusi tunayoitarajia ya Titus na Eunice wakianza a new life together. We pray that God will give them the grace to live together harmoniously and happily. Yeah. Na nini imekuinspire kwa siku ya leo kwenye hafla ya leo? Kwanza, it's a good day. It's a sunny day. It means that the day will be very bright. And then if you look at us, we are shining. And then it's our expectation that kila kitu kuwa sawa. Yeah. We are very joyful. Tukituona tumechangamka na tutakuwa vizuri. Yes, naende bila shaka huyo ni mmoja wa the groom ambao wako wamejipanga siku ya leo. Naende tukithi ya tui mando mundo ngweta kamwana katiti. Kato vya mthenye anu mthika yu wata naende ke expect you tila geki kena o naende maundu maithi wa mesa wa sawa. Kuthi ya tui siya inja na umwekuja. Right, naende asuni ya umwekatika aungamika. The maids alame bangete ucha athini cha umwende tundu wende na kuona athini wa kamera itu. Na hindi ndili vote ya company wa TMK Media Services. Tuende na kunena ni na amwe. Ma kamwana enda tunene na gota bia muthenya no muthi wetwata wetawata no mutinda nena monana wasa wetwata no mutinda muwa mutinda muwa mutinda zo wendeta ba one ko smart mono allo sin ha allo sin wendeta allo sin allo sin yo nota bise wendeta allo sin yo oh ndona ta wendeta allo sin yo lakini wendeta allo sin. Lasi yonu kwa expect kwa ya keki? Mbuna oneka uu dhati to muna dhati trecha? Sabi mundu wakuna? Yes, na hindi mwindu kisi watu sisi ya umbusuni. No kamwana katitu kebanga nituwa hizi ya lusini. Lakini kena ndabia kende to lusini yao. Na hindi mwindu kisi ya watu sisi ya nukwana kila mundu wande very happy. Amejipanga vizuri kwenye afla siku ya leo. Na bila shaka nikiripoti ya kampuni la TMK Media Services. Nimi John Mwangangi.